songa y muka togende. Yaki wanda songa y muka togende ya. Yaki wanda songa y muka togende. Yaki wanda songa y muka togende ya. Benina na mele ni togende. Ye benina na mele ni togende. Ye ni na Rebecca togende ya. Yo isi na kemuto togende. Magi na nyachamba togende. Ke mungu na nyarina togende. Njeni bacho yisi togende. Chosi nini na mereni togende ya. Ungira na alisi togende. Alisi no ngira togende. Mungare na mungaka togende ya. Ucharo na mungare togende. Togende mua keroka keroka ye. Togende mua mura e video ye. Togende mua mura e dashi ye. Togende mua mura e soda ye. Togende mua mura e kimo. Togende mua mura e pie ye. Kiwanda songa y muka togende ya. Na kiwanda songa y muka togende ya. Togende mua mura chobo ye. Chenigo y muka togende ya. Cho isi na ke muto togende. Evanisi muka togende. Arisi bonto togende. Yamira yosi togende. Kesirigo yosi togende. Kisi yosi togende. Joshua Nyakono, Cindy Matolora, Okorone Kambani ya Nyakono, So Miru Kambani, Amona Peter Misi na Asala Wamu Amanya Ukiani. Sevi Arasa Nduvivo Kurati, Amona Gideon Mabuko Kuoye Machoge. James Mungare Miwa, Immigration Nairobi. Mwano Zababu. Muracho huni manyikanit, isani manyikanit, lakini murata manye, babugie. Paro kusimbe te sari sigit, ali sinya ta sireti, nya moya ari bakabon. Kangati me te nda kwalire, akwalire gusi. Ona sina ni gutire nda bantu bakanyanja. Bantu bari kumnyoka ni gojo baje kwatengera na kikubuga. Eh. Kulikuwa na mabadiliko. Kubwa sana. Kubwa sana. Sasa ndio nilianza kupata kasi kabisa, kazi mingi. Watu wanakuja wakuja kusikia hiyo wimbo. Mura nyata omufanya biashara keroka gwe miaka emenge no tole peri mwanya umefika mura nyata umefika naye eh ninge alala sana wow eh tawangu ngoro kusabu yoke. Tu akodi giri omugusi ata yeto kumanya beds muranya ata ningo. Tote biango. Ah, beds muranya ata ne ruyo kwa nyolire. Dio mimi. Eko ni sirita perimonya. Perimonya ni rita li analigima. Beds mura nyata perimonya. Ane tu kwate mura chogo. Mura chogo ene ba. Inepa, ibiasara, ibiasara, iya dekurku, akhirnya Maria tago, bengoi, ini bukan apa kok dia, aku terangkora.
Peri mwenye kurwa kitu tumazaba Nwara wense moya kero kachogo Murani gachagete gasi yae Yevu no voleli na iro vimbate Gabo no monta tura kwanza Murani Ogachakero voleli Iyo voleli Voleli nachakero Tevi angi story yako Story nda tebe si tu tu alenga wanta wataka sana Baibu liwa nambari kwenyara. Ono, eskuru na veze tuwe, lakini chiwa sitikabura. Mungi nakita akachaka nguikuruka, akangira, akangira, aga endachi kwa nsomberi nyumba. Lakini muli indira wana. Chiko, akangira na arufi. Pita simba. Mungi nanali, osirete. Mwaka kwa yempita simbo yo kawaire ena isi ya karukiru wana kare. Wana wana alingi nyumba na wana alikore. Ocho nya kwa nsomba koro. Kiri wako robo leli? Wana kiri naku robo leli na avi miaka iga ngacha ngeire nukucho kusi. Ngacha kira standard 5. Ngakora standard 7. Chiba sana ni chikabura. Nga nyoro musacha akangira. Kirangira tukanda tukabana yarake. Ukimambua babuya nkaida na gucha umungi no riyo rina rikorerera. Agacha kandigiri ga sinakuru. Paret rambodi. Paret rambodi. Yiwa nga sikiwa korta se paret rambodi. No to ari gukora igasi ya mugundu tu. Na ari gusuba bayisi abangina. Bari ba paret ramba ba simikita mauga. Tari factory okabaga. Bawa tu factory, bawa tu na kisah ni gundu ya. Baka ingali turun nakur, ngaca muru, muru nona harus bawa isya wangi, wangi nama muru. Naka nua bawa sabuk ayo lindi ngaca kiri bumi mau. Muru hari siapa tahu maga, oh ngaca Elf ba. Kerana aku lagi asih. Elf macam mana? Elf. Maruna hari kau ni bukare. Oko ni ubegete tuka, ubegete na marun. Wana yiyo kurukwe ofpa. Umunda kuhuru ira. Uchiko nyora kuwa. Iyo. Ekerina kuli gas, na nyora kuwa sabokega, ngai gura kare akanyumba ku. Ngakora kuru mwa kwa yomo ngaira na ngaja keroka. Ngaja ngata gwi nyumba ni keroka isiekire. Ngaswa juu ne ri yari kurukucho. Oka nyora ka juu. Dia tam yari kurukucho. Ngaswa kwa nyete kete cho. Na bana nyote kurukucho huyo. Gaso. Muracho ho. Ejiru mwa kia ki? Ya lingi 1982. 1982. Ndiyo cha kiteba. Muracho ho. 1982. Kanyere nita kutira kutira. Kanyere. Kasoa 92. Kakoli biyasara vikabibi ya. Kanyorajiba sikuru wororo. Ninjirari kwa somi ya wana wa mtu. Kakajiru mungine nyumba mama. Iko ngapua teri biasa iko. Tuka haru orang kata tua cowok ya apa yang kaya ke? Kayu goreji ende ngaji luka perimon. Kaji luka bon perimon. Ngaji luka perimon. Bon ingi kia kira tadi saya kata desa ni. Orang mai te di sekali. Usia mukungu umur muswati na buat iba. Ia ringgi gentu kyu kum. Awak antuk balik ke cepat dan dari sini balik lagi tu nyumba bangina, baru siomel. Tuh cik cik kalau cik cik pergi sini awak kiri, awak antuk balik tengah kapisa. Pono balik ke cepat tengah, Umung ngaki muswati aku ngaki, muswati yo ngaki aku kata meraya manggil kan mereka, aku ngguai kiri mereka. Pono, engkau cangka alis pono kereta gule riende, kamu tadi awak antuk balik nyaris. Wanda nongko rumka sih itu bawa coba coba anak usia media, injung kamu bakal, alia disia ter kau tiri. Oh, mana di bakal jago kau nanti pau buat nama rayu buat. Mana aku kung buat Maria, aku uranda pasah coba aku. Naki ngaku mukung aku tu alih ba, banyak orang yang tu pun naki mana, banyak orang yang tu pun naki, yang tu kau mukung tu alih. Apa usia bawa minto? Itole na berries mura nyata berry monya mwanzo mwanjo kiasi miaka menga kusi kuhusu karoka nde kieli karoka kuru Nairobi mwanzo pamoja kirepo songe bago tera wana mbeka karoka mbeka chogo
Ndeke mwamuracho. Esa bati ya kuera karoka. Alisi akabwako gotera. Alisi bono, alisi yana murende takrene yulete perimonya. Iyi ndo gite bono perimonya. Jadi meet naring, orang naik kira, ada sekarang juga tu kau urap perimonya, nimbu aja cikari, nak aku cikari, aku cikari, 1992 ya, 1992 nimbu aja cikari, cikok berapa? Cikir kira cikok, cikir cikari, itu aja cikir itu murah cikok, aku tu aku kaya nak cikir mana ni aku tu aku kau dia bantal ni jenar aku sanggul di cikas, aje? Murah. Ini kan sangat rich mas. Dah, kalau kemana sih kalau sih? Ini cebuk kan aku sangat. Eku lagi nanti pun abantu. Nah, aku buka. Nih kan itu abantu mana sah? Nanti mai protes nih, aku ada kamera, aku ada ni cikona. Tapi nih aku buka mah binaga, nih aku korang ni rutin ni. Nih abah tiga orang ni kan negas. Kira Alicia kau terasa ni asok kiri. Alicia kau nak kau ter. Esa ni asok. Kira kau ni ibu. Kwanza sina ni kuitirinda wantu wakanyancha. Wantu wale kumnyoka ni kuja baje kutengera na kikubuga. Eh. Kulikuwa na badiliko. Kubwa sana. Kubwa sana. Sasa ndio nilianza kupata kasi kabisa, kasi mingi. Watu wanakuja wakuja kusikia hiyo wimbo. Eh. Mimi yake menga ya hivi sasa. Kira bando wako nyoyo. Angi bako kote. Kirikuwa batu nje, ose kwa jiro mkutano kwa dine nje. Oh no, beris muranya ata. Mau itu dia, dia. Karena ada yang gomok ya. Mau cakap gomok cakap biasa rando menyeruku musini. Soya. Tapi orang ni mula kamu anak kakaris. Gomok ya. Kau nak kira korban dua ribu menyukai ni wajak siumili nak kium menyeruku yara kori biasa rawiik. Kena romok ya. Oh no, ekar yang gomok kori nak kori binti biasa sih kau muna bawa ni kita tutar eh. Atau kerana orang uci. Buna kujinyangusu. Ili yetandiro. Muracho huni manjikaniti. Esani manjikaniti. Lakini murata manye? Murata manjikaniti. Kono kungu batenga ninche. Iguko nyoraba ntuba kunsu ngerira. Awande nyobu ataka simila ngake vicha. Awande baku chivicha nae. Chisa elfi. Iwana. Awana. Awaya ringi kono. Alisi alitengenezea jina musuri sana. Alisi alikutengenezea jina musuri sana. Una ibono monto, una etari si akwete 1996. Ambari bataki to komorora abantu, ibe ne 2000, ba ibono ba ibuti sani chia. Una yomonto mo interacti na alisi. Very close. Aso buhange mono, mo kodi biashara nera ukubugelia. Alisi monto kiorengi. Ndoma yeti kose, kusi, ndanya oru monto ubuika ine alisi. Duranya muntu wika inalisi. Wika bono? Ah, ya. Duranya muntu wika inalisi. Mbile teche te. Kira. Mbura nama sese nye. Mono? Kira alisi ya kutu wale dansi ya se baya hao. Kama ndongo chura bale nge? Ili bagandi ya lengo. Uwezi pata na basi. Watu alikuwa wengi. Wengi. Kira kama yetu kuna alisi ngu. Unachua. Jadi baru ni tu nyinge cia gaji le, tu ingat. Entah entah saya kan, aku payu berapa? Oh. Aku payu berapa? Eh, tu tu nak. Hey, tu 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 berapa? Kata. Aku payu. Kau no, tu tu aku no watanga sih, lepas ni dance, waktu benda ni dance ni, nado monto kau jangan cuni alisio sebab bulero, nak kira kau. Eh, waktu aku ana cia, kuli kau ingin. Waktu aku ana pucau ingin sana, tu aku ana nafas. Mahari watu watengia watose. Hapa ndoma na kunichibia kwa likuwe. Huko munga. Chibia na kwa ni chikreti mia ine. Ama tukawe. 400 grits. Haka umwira maya amaruni gari. Haka achiri mapema kidogo. Alisi akachiri mapema kidogo. Alikuwa na, si hapo ndiyo alikuwa na imba tu. Hapo ndiyo alikuwa na kaa. Ndiyo alikuwa na pijia musiki.
Otimo kwa managoja. Wa kwa kukura matuka tatu kwa agenda. Hande baira ni weekend. Ano baira ni weekend. Lakini hande matuka mangi na rule kwa nita jipandi chini. Hivyo mbo ni vya. Kwa na kukura kwa rangi ili machove wani. Rangi ili wavo. Ma wante wakura wangi ya wani nita ima. Hava na msikia. Hava na msikia. Na rule kwa rena. Wano kera alisi ya kwa. Buna ebono trate ku montorenga na aliso sababu. Ngwa beta affected sana. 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 Bana mate bya sara bintu bi amali ima kuna ka veke bya sara bya wa bya sara bintu lukikin. Bana bi bana kupik. Ikera ndu bwa timu ndura bwi bune. Orenda reta bantu. Orenda bantu. Orenda chipandi chinde na yoko genda sara. Tulikuwa tunaenjoy sana. Watendea matanga? Ayayayay. Siku hiyo nilikuwa na minibus tatu. Bile alikufa hivi tulienda mpaka kwa boma. Tukaangalia vile boma iko. Tukapea mama pole. Tukarudi tukaanza mchango sasa ya matanga yake. Tulifanya mchango hapo Keroka. Kila watu walikuwa wanafanya mchango. Siku ya kusikwa kwa Alisi, sijawahi kuona matanga kama hii. Tangu, sijawahi kuona matanga kama ya Alisi. Umaitubuwa ya mbulele, na watu wa ndatu kwa mkwa wiyachi, kalitia na nochi ya minyata matuka tatu. Waka tuwakura matanga na watu wa minyata. Tukasete biyasara tuka kenda. Tulifunga. Alavu, amatanga. Uwa ya mbulele kutunu kurele. Ayatu tiketu chikari maate tukatira na mago. Tukavuli mwero vokole tukuna mago. Kera tu iko mambia ya matanga ale. Sijaona kitu kama hiyo. Paka sasa. Kama tumikuwa na mtu wa kuchukua video. Sikui kama muko na video hiyo ya Alisi. Wakati matanga yake likuwa. Orevu na wandu wale kutira wuna chini sana ku. Watu. Kukora kurulikolier. Yali wago tira goja matanga. Aku kuwa na nafasi ground ma wali watu walika. Watu walikuwa wengi. Wanasiasa walikuwepo. Wanasiasa walikuwepo. Hata mimi nilisimama nikaongea, kila mtu alikuwa anataka kuniona. Kila mtu alikuwa anataka kuona mimi. Moracho. Eh? Ona tumadinge yete lichogo bako si tumadinge yeko rabali antitama. Osa mana wakati aku nomor sepat, misalnya rekod. Ojakir, nomor sepat, naro ojakir dia biasa lah. Main mukungu, mukungu, yes. Mukungu, umuana, umuana. Yoyo, ikan ada aku, abang tu baru aku tawa jepun lagi. Abang sahaja nombat lagi na uang main tu na bawa utara cipah. Enggak sih, aku bapa aku rekik aku kawes. Murah. Hari abang tu baru aku cipah jin. Mencurah teri abang sepat cipah lewe. Umai tu nombat tega turuka. Unachiamini kama mwanamke. Umechisimamia kama mwanamke. Unaisambia nini wanawake? Sasa ile kitu nda advice wanawake. Sana. Hakuna mwanamke, hakuna mwanaume. Ni wewe ujitahidi ufanye bidii ndio upate, ndio uendelee. Mimi bwana yangu alikufa kuniacha nikiwa na watoto wawili. Na aliniacha mdogo sana kama ni mtoto. Mdogo sana. Lakini vile nimefanya hivi vitu yote nimefanya nikiwa peke yangu. Kwa hivyo naambia wanawake wengine inawezekana. Inawezekana akifanya bidii naye atakaa kama mrajo. Mimi sasa nimetoseka tukiangalia hii nyumba. Mimi nimejenga peke yangu. Kwangu nimejenga nakaa kwangu. Ng'ombe simejaa hapo ninakaa na ng'ombe mingi. Niko na biashara ukienda kwa biashara ni kubwa. Keroka hakuna baingine kubwa, isipokuwa hizi kubwa hizi kama banga. Uende ile ya huko juu. Lakini singine hizi asiasi kama hali ni. Watu wanajiuliza mbona Murata akijiuliza women wewe. Asibabie wanawake. Iyo, mimi nitauliza. Sitasema siwezi uliza, nani amesema siwezi.
Si naenda kusimama. Sai naenda kusimama na ngoja watu wakule kwanza. Ngoja watu wakule kwanza. Kama kuna mtu ambaye anaonyesha mfano kama mwanamke ni wewe. Kwa sababu umefanya vitu kama mwanamke. Mimi nilikutana mpaka nikakuwa nominated councilor. Si nilikuwa councilor? Municipality ya Garoka. Hapa. Nilikuwa kansela. Murangu, umekuwa mwanasiasa? Nilikuwa mwanasiasa. Nilipewa na Moi. Wakati, nilichaguliwa. Mimi ni mwanasiasa mkali sana kama niki. Tukitembea na wewe hivi tuende kwa ground, watu watakosa kuangalia wewe waniangalie. Mimi ndio wataangalia. Ona Muranga? Tuta kitete kere tokuru Nairobi tuwono padu tuwe ikerakeroka. Tuwanyo wale dansi ya siri, kuna ya ringe kare. Mula nikio buwate vono. Así que te narco a guate barro, yo por ahí te cago. Ya, ya te hago de ti. Aquí en tu ayer toca en el orillo, en el de Nenemo, no voy a estar ni. ¿Cuál es la que te da? Pero abana musiki balera bange bakunywa marusana ari sina kasibirege kimwe dinyo kanyure ku kali tana ni lakini nchebuna ari kwa moroche una bera bwana ta kanyure mu stage ka turoche ari aya asoda akuna bomba lakini kuna kero kwa chipandi chinde bali kwa tegno mo ngine rasmi rato wigan tukiritura nyu kwanza tumana ko babona tumanya ko bachonje tumana ko tera Kalau nama itu mana musik bos, nama ibu orang orang terkuni mana. Abang angin kuni mana, nanti ni ni balik bawa ada disiplin. Kau terkuni mana, pergi ini. Usaha aku ni kerja aku dia tugas. Ibu orang rata juga mana musik bawa. Abang mana musik bawa, no? Tanda bawa tega aki. Ni yang diri baru kau tema. Pakar lepas siari siap korete. Undaso kwa uraanya kumuweka, tutafurahi sana. Aiki standard ya risi. Kama tu kumekera wale baka baka, mara na aro chete usiwe na kwa kumuruka, ura abugeti na woka. Na woko tiso kama tika lengo rake, na hali yabali yaki mahindi ndaro ororo, kubugibali kujia, abo sagero, ngombe nengi, mabuse ngombe nengi, mabuse Kwa sababu pengine ya mbacho mbini ya alisi. Kiroka inga kina kiroka ya vondo? Kiroka ya vondo mwete, mtubu ya tila ibandi mwono, nye mbano tuku chiko chaka. Mbano tuku chiko chaka. Tore kusini ila nebuna ya alenge ya kereki inga kia alisi. Na hebu no mwondo kwa menjire kiroke miyake mengi. Na kiro cha magendro? Ikirabo? Magendro, kiroka mbiyere, kiroka yiko mzuri, sio mbaya. Lakini hende vintubiriwi ya alenge vijia tuwa chakire temo siki vwa alisi. Iya kuna. Iya aku nasi. Murah nyora bantu aku tapi aku gak mungkin gak itu. Lagi nawa sifik kamari di sini. Awas sifik kamari di sini. Kami itu ni botole na Beris murah nyata. Ukipenda muite Beri Monya.
Yo la tengo aquí.
Mangana, si tu cora, ¿qué? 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 ¿Q